Kwa sasa hii tunaonesha kivitendo, japo kidogo, na kwa kadri tunavyozidi kuendelea tutakuwa tukionyesha pia. Sawa sawa, alimradi somo liweze kueleweka nadharia kadhalika na tatbiki kivitendo. Tuonesha kwa kidogo, kisha muda mwingine insha Allah taala. Tumeletewa hii ndo doli hili kama ndo maiti, kwa sababu haipendezi. Maulama wengine wanasema haipendezi kumuoneshea mtu aliyokuwa hai kwenye kumuosha au kumkafini, haipendezi. Tunaona kwamba wengine wanaonesha watu wako hai, wanawaosha kabisa, wanamwagia maji kadhalika na wanawavesha sanda, haipendezi. Sasa huyu ndo maiti wetu, sawa? Si mnaona nyote? Na huyu ndio maiti wetu. Sasa hiki ndio kitanda chetu cha kumoshea, sawa? Hiki ndio kitanda chetu cha kumoshea maiti. Kwa hivyo tumemtoa, tulikomtoa huko ndani huko, au kama ametoka hospitali tumemleta mochwari, tayari tumemweka hapa kwenye kitanda cha kuoshea. Na kitanda hakitakiwi kuwa hivi, yani flat hivi, kinatakiwa kiinuke hivi. Ndio hayo tuliosoma hapa. Inatakiwa mweke sehemu ambayo imefanyaje, imeinuka kidogo, kwa maana kitanda inatakiwa kiwe kimeinuliwa kidogo hivi, sawa sawa. Kwa kama ni kitanda kimeinuliwa hivi, anatakiwa inuke hivi, sawa. Na kama kitanda hakijainuliwa sana, hivi sasa kuna vitanda vya kisasa vile vya mashine zile vya kuzungushia hivi, sawa. Wanazungusha hivi kwa kadiri ya haja. Ukiona hajainuka sana unapandisha, anapanda hivi. Ukiona panatosha khalas unaendelea. Ukiona imezidi sana unashukisha, sawa sawa. Ikiwa vitanda vyetu vya kawaida hivi vishatengenezwa havitaharaki, basi viinuliwe kidogo hivi vitanda. Na hii ni somo kwa wale wanaotengeneza vitanda vya kuoshea maiti mochwari kule. Msitengeneze vitanda vikawa flat hivi, tengenezeni vitanda vikiwa vimeinuka kidogo hivi, sema ambao maji yanaporomoka huko. Kwa tunamweka hapa maiti wetu, sawa sawa. Baada ya hapo tunaangalia viungo vya maiti kama vimekakamaa, vimejikunja hivi. Haya hajaeleza shekhe, lakini yote hayo natakiwa kama viungo vimekakamaa hivi, kama amekaa sana, kaa kwenye salaja, kwenye barafu, sawa sawa, miguu, vidole vimekakamaa hivi. Kwa wewe kazi yako natakiwa kabla ya kuosha kwanza unanyosha kwanza, yani mfanye kazi ya kumnyosha viungo vyake birifqin, taratibu, sawa sawa, taratibu. Na ndio maana inapendeza mtu akifa wakati huo amekufa, inapendeza watu wakae naye karibu maiti kwa ajili ya kumnyosha viungo hivi, sababu mtu roho ikitoka tayari mwili ule hauna kazi tena, viungo vinakakamaa hivi kwa muda mchache tu. Kwa watu wakiwepo karibu nao wanakuwa wanamnyosha vile, kwa mpaka kama taoshwa kesho anakuta amenyoka vizuri kabisa, bado hajafanyaje, havijajikunja. Sasa kama ndo tayari tushamnyosha viungo vyake vimenyoka, walillahi alhamdu, hatua inayofuata hapa ni kumuinua kidogo hivi. Kama alikuwa hajainuliwa, kama hajainuliwa, sasa hapa inatakiwa kama mtu ni mzito, lazima awepo mtu akushikie huko. Kama wewe unayoosha huwezi kushika na huko unafanya mambo mengine, sawa, italazimika awepo mtu wa kukushikia huko, ili amshike hivi kichwani au ashike mabegani, ili wewe mwoshaji umekaa huku. Sasa mwoshaji unapitisha mkono wako kwenye tumbo lake, sawa. Utamuinua kidogo hivi na huku unapitisha mkono hivi kwenye tumbo kidogo kidogo, sawa. Mara ngapi haina idadi, yani wewe tu mwoshaji unaona kwamba hapa hivi vile ambavyo viko tayari kutoka katika najisi vinafanyaje, vinatoka. Sababu mtu akifa sehemu zake za matundu zinakuwa wazi, sawa. Kwa unapofanya hivi, uchafu ambao uko tayari kutoka kule chini unafanyaje, unatoka. Usikamue kwa nguvu. Hapa ndio wanakosea wengi katika uoshaji, yani wanamkamua maiti kabisa, ndio wanaita takfini. Kumkafini maana yake kumkamua, haina maana hiyo. Yani unapitisha mkono wako unakamua kidogo kidogo, sawa, na sio unatumia nguvu zako nyingi pale, sawa sawa. Ukishamaliza unamrudisha hapa. Sasa ndio unaingia hatua ya kuvaa khirqa, unaingia katika hatua ya kuvaa khirqa. Kama ulikuwa umevaa gloves
sawa, bado groups zenyewe hazitoshi, itakulazimu uvae kitambaa, ndio khirqa zile. Tutakuja kuonesha mara nyingine, kwa sababu muda wenyewe ndio hivyo. Tutakuja kuonesha muda mwingine. Ziko ndani huko, kuna sanda na kila kitu, ila msiogope. Sawa? Kwa unavaa ile khirqa, unamsafisha sasa ile auratahu, unamsafisha utupu wake, ambayo nukta tumeisoma hapo. Sawa? Unasafisha utupu wake mbele na nyuma. Unasafisha huku, mwenzako anafanyaje? Anakumiminia maji. Kama ni wewe mwenyewe unaweza, unasafisha mkono mmoja na mwingine unamimina maji. Kama ni mtoto mdogo la basi, lakini kama ni mkubwa huwezi. Maana yake wewe unasafisha huku mwingine anafanyaje? Anakumiminia maji. Sawa sawa, uhakikishe najisi zimefanyaje? Zimeondoka, tupu zake zimesafika. Hapo sasa unamshikisha udhu, unaingia kwenye hatua ya kumchukulisha nini? Udhu, ambayo ni hatua ambayo tumefanyaje? Tumeisoma. Unamshikisha udhu wa swala, unamshikisha udhu wa swala. Kama unavyochukua udhu wa swala vile vile, na yeye unamchukulisha udhu hivyo hivyo. Unaanza kumnawisha mikono. Sawa sawa, unamnawisha mikono, unachukua mikono yake miwili, afu mwenzako anakumiminia maji, unamnawisha mara 3. Sawa. Kisha baada ya hapo unachukua khirqa, kitambaa, unakilowesha, unapitisha mdomoni. Sawa sawa, unapitisha mdomoni, kadhalika na puani, ambayo hiyo ni madmadha, ambayo ndio ile tumesoma pale kwamba anatakiwa avae achukue kitambaa kidogo, apitishe mdomoni, kadhalika na manakhirahu, tundu zake za pua. Ndio hii kwenye kumchukulisha udhu. Wewe ukitia udhu, si wewe unafanya madmadha na istinshaq, si ndio? Ndio hii. Maiti huingizi maji, unatumia hiki kitambaa, inatosha. Sawa sawa. Baada ya hapo kitambaa hicho na kitupa. Sawa sawa. Unamnawisha uso, hatua inayofuata. Taratibu zile zile za udhu. Unamnawisha uso. Unachukua maji mara ya kwanza, utamnawisha uso. Mara ya pili, mara ya 3. Hatua inayofuata mkono. Unaanza mkono gani? Wa kulia. Sawa, unamiminiwa maji mpaka kwenye mirfaq. Sawa sawa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya 3. Unakuja upande mkono wa kushoto. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya 3. Kama vile tunavyochukua udhu wa swala vile vile. Sawa sawa. Baada ya hapo hatua inayofuata ni nini? Mashu ras, kupaka kichwa. Sawa sawa. Kwa unachukua maji, unapaka kichwa cha maiti chote kama vile unavyopaka wewe ukiwa hai. Min muqaddami rasi, unaanza huko mbele ya kichwa chake, unaleta mpaka kwenye kisogo huku, unarudisha tayari. Vidole vyako hivi unaingiza ndani ya masikio yake, sababataini, unaingiza ndani ya masikio yake, na vidole gumbu unapitisha nje kama unavyofanya wewe wakati unatia udhu. Hatua inayofuata tumebakisha miguu kwenye kutia udhu, si ndio? Haya, tunaanza kwenye miguu. Tunaanza mguu gani? Wa kulia. Unamiminiwa maji, unamnawisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya 3 mpaka kwenye fundo mbili. Mguu wa kushoto hivyo hivyo. Hapa tumemaliza kumshikisha udhu. Kwa maiti wetu yuko na udhu hapa. Sawa sawa. Baada ya hapo sasa ndio Sheikh anasema anatakiwa aanze kumuosha mwili wake 3. Mbele hapa ametoa maelezo ambapo hatujafika. Ataosha kichwa chake. Sawa sawa. Anaanza kuosha kichwa. Hatua inayofuata utaanza kuosha kichwa wakati ndo unaanza kumosha maiti baada ya kumshikisha udhu. Hatua inayofuata ni kufanyaje? Kuosha kichwa. Unaosha kichwa, utamiminiwa maji kwa mara ngapi haina idadi, ni wewe kuhakikisha kichwa kimeloa maji vizuri. Utamosha kichwa chake kwa kadiri ya haja. Sawa sawa. Kadhalika na kama na ndevu utaziosha ndevu zake kwa wale wenye ndevu. Kadhalika baada ya hapo kwa maji na kwa sabuni, kama natumia sabuni ya kipande, sawa sawa, au sabuni ya shampoo, sawa, au kama natumia sidiri, mkunazi tunao ndani, sawa, tutaonesha. Au kama natumia mkunazi, yani maji ambayo yamechanganywa na mkunazi, la basi.
lakini sasa hivi watu hawatumii mkunazi sana. Mkunazi unachukua nafasi ya sabuni. Sasa hivi watu tunatumia nini? Sabuni, ima sabuni ya shampoo hizi au sabuni za kipande, sawa sawa, au sabuni za kuogea. Kwa hiyo utaosha kichwa chake kwa sabuni na utamiminiwa maji na kuondoa sabuni kuhakikisha kichwa kimefanyaje, kimesafika vizuri. Baada ya hapo unaanza kumuosha upande wake wa kulia, unaanza kumuosha upande wake wa kulia, sawa. Kwa hiyo utaanza bega la kulia na mkono wake, sawa sawa, kisha utashuka mbavuni humu wote na mguu wa kulia, sawa sawa. Hapo sasa ndio utahitajika msaada kumgeuza hivi, sawa. Umemuosha hapa juu juu, unatakiwa umgeuze hivi, sawa sawa. Unamiminiwa maji huku, unapaka sabuni pia, sawa sawa. Ukimaliza unakuja na huku, sawa sawa. Kama unageuka hivi, kama meza au kitanda ni kikubwa, unageuka unakuja upande wa huku, unaosha hivi mkono wake na upande huu unamiminiwa maji na huku unapaka sabuni, unakuja mpaka mguuni, mguu wa kushoto, sawa sawa. Ukishamaliza hapo na umepaka sabuni mwili wote, unamiminiwa maji, wanakuminia maji wanaokusaidia huku, wewe unaingiza mkono wako ndani ya lile shuka, unatoa sabuni, unamiminiwa maji na bilika au na jagi, huku wewe mkono wako uko ndani ya shuka. Usikashifu aura yake, yani mkono wako unapohitajika kuingia ndani unaingiza kwa ajili ya kumsugua au kwa ajili ya kufuta ile kuondoa sabuni. Mimina maji, ndio maana kwenye kuosha kule ufuoni panahitaji maji mengi ya kutosha, sio maji ya kupimiana, ni maji mengi. Mimina maji ya kutosha ili sabuni wahi kufanyaje, kuisha. Sabuni itakapokuwa imeisha kote, hili ni josho la kwanza. Hili ndio josho la kwanza. Umeelewa? Kwa hapo Sheikh anasema wayaghsilu jasadahu kullahu, auoshe mwili wake wote thalathan, ima mara 3 au 5 au mara 5 au mara 7. Hii tulioonyesha hapa ni josho moja. Ukisha mpaka sabuni kote kwa kuanza pande zake za kulia kisha kushoto na kupaka sabuni na kuondoa ile sabuni, hii ni josho la kwanza. Ukiona metakata, la basi, hadha witri. Lakini je, mara moja inatosha? Hapana, tunaongeza mara ya pili, sawa sawa, tunaongeza mara ya pili. Mara ya pili pia hivyo hivyo, utaanza kichwa, utamosha kichwa, kisha utashuka upande wa kulia, sawa sawa, kuanzia mikononi mpaka miguuni. Utakuja upande wa kushoto kama tulivyoonesha hivyo hivyo, utapaka sabuni, kisha utaondoa ile sabuni, josho la pili, sawa. Kisha utarudia josho la 3 kama ulivyofanya josho la kwanza na josho la pili, unafanya hivyo hivyo majosho mengine yanayofuata. Ukishakamilisha mara 3, hapa inapendeza kwamba mkiona metakata inatosha, mkiona metakata inatosha, sawa sawa. Kwa hapo anakuwa maiti wetu amesafika na tayari tumekamilisha ibada ya kumuosha, sawa sawa. Hapa kuna nukta, iwapo wakati unapitisha mkono kumsafisha maiti, inatakiwa unapitisha mkono wako kwenye tumbo na unapitisha hivi kama unakamua kwa mbali, yani hivi, ili kama kuna kingine kilichobaki kifanyeje, kitoke wakati unamuosha, kisije ikatoka wakati unataka kumvesha sanda kikachafua sanda. Kwa kila josho unatakiwa upitishe mkono wako kwenye nini, kwenye tumbo kidogo, lakini kwa sababu pale sio kwenye mapambano. Kwa kama utakapokuwa unapitisha mkono kikatoka kitu katika najisi, mwishoni ukiona kuna kitu kilitoka, unalazimika tena mwishoni kwenye josho lile, josho la mwisho, umshikishe udhu wa swala kama vile ulivyomshikisha mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu udhu wake ule uliomshikisha wa mwanzo ushafanyaje, umeharibika kwa kutokwa na zile najisi zilizotoka wakati ulivyoendelea kumuosha. Umeelewa hiyo? Naam. Lakini nukta nyingine ambayo namalizia katika mambo ambayo yanafanywa na watu kwenye kumuinua kidogo maiti, si tumesema anainuliwa kidogo, lakini watu wanazidisha kwenye kumuinua maiti, wanamkalisha hivi. Mnaona hivi? Wanamkalisha hivi. Wao walionitengenezea hiki wamepatia sana. Wanamkalisha kabisa hivi, anakaa hivi maiti.
hii haifai. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ameita kuwa ni katika ta'dhibu al-mayit, ni katika sehemu ya kumwadhibu maiti. Haifai kumkalisha hivi, sawa. Hii kulazimisha mwili ambao yani hauko tayari kukaa hivi bila ya haja yoyote, haitakiwi. Au wengine sio hivi tu, bali nafikia hatua wanamuinamisha hivi maiti, wanahakikisha hii mikono yake hii imekuja kushika kwenye vidole vya miguu hivi, wanamshikisha mikono yake kwenye vidole vya miguu, wanavibana kabisa. Halafu wanamuita yule mwenye maiti, wanamwambia njoo angalie mtu wako amesafika tayari. Na baadhi ya watu kwa ujinga wao, Waislamu wengine wasipokuta maiti wao umemuosha na umemkalisha hivi, maana yake wanakuambia bado tumboni kuna uchafu. Kwa nini hujautoa? Kwamba inatakiwa kiondoka basi tumboni kusiwemo kitu. Nani kakwambia? Nani kakwambia kumwadhibu maiti kiasi hicho? Sawa sawa. Kwa watu mjini hapa wamekuwa wamefanya kama ni dili fulani hivi kwenye kuosha maiti na kwenye kuadhibu maiti. Haifai kumkalisha maiti mpaka kufikia hatua hii, kumsujudisha maiti haifai. Ni katika kumwadhibu kufanya hivyo, bali natakiwa kumuinua tu kiasi kidogo. Sawa sawa. Wallahu aalam. Leo ni siku ya kwanza na kesho tutaendelea insha Allah taala tukisoma kwa nadhari, tunakuja kivitendo ili somo liweze kueleweka zaidi na zaidi. Na inatakiwa kila mmoja kitoka hapa atoka amejua namna ya kuosha, kama vile ambavyo inatakiwa kila mmoja kitoka hapa atoka amejua namna ya kukata sanda na kuvesha sanda, mwanamke na mwanamume, illa man aba, isipokuwa ambaye hataki mwenyewe. Lakini kila aliyehudhuria daura hii biidhnillah, tunatarajia hivyo, atatoka hapa amejua na maiti wetu ni huyu mwanzo mwisho insha Allah taala. Tutamvesha sanda huyu biidhnillah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.